Na kwa sababu najua kama Nairobi sisi si watu wa ukabila. Na Nairobi ni sura ya Kenya. Kwa hivyo Nairobi tutakuwa mchanganyiko au namna gani? Na tutakubaliana kila candidate hata akiwa ni kabila gani, bora nyinyi mumeamua ni candidate wenu, huyo ndio tutasonga naye. Tunakubaliana namna hiyo. Kwa hivyo hizi wakati wa kusema huyu ni Mkamba, hizi wakati wa kusema huyu ni Mjale, hizi wakati wa kusema huyu ni nani? Hii ni wakati wa kuchagua viongozi chupukizi wala tunaamini kwamba watapeleka Nairobi mbele. Tuko pamoja. Kwa hivyo jukumu yangu wa mama ni kuwakumbusha. Mumefanya kazi mzuri sana ya registration. Kama hii nyumba ya UDA, umoja ndio utatupeleka mbele. Na mimi nawauliza pamoja ndugu zangu na wamama wenzangu, kwa sababu uwezo mkubwa ni wenu na usawizi mkubwa wa kura ni wenu. Nyinyi ndio mtatupandilishia wazee na vijana na watoto wote, tuingie line moja, tunyoroshe, tusonge mbele. Na kwa hivyo ile kazi nitawapatia mimi kama Nairobi ni kuhakikisha Nairobi tuna umoja. Na tukianza mambo ya mashinani, tafadhali tusifurugane vyovyote. Wewe ukisikia hutaki kusikia sauti yangu, afadhali usikuje, lakini usije kuleta maneno kwa mkutano. Na mimi nawaambia viongozi wote, hakuna kiongozi hata moja ako na direct ticket. Nawaambia hapa, uchaguzi ujao wa chama kila mtu ataenda kwa sadugu, na nyinyi ndio wenye kuamua. Tunakubaliana?